inafunguka ile kalia, moto wa ajabu unashuka juu yake. Hayo mapesa yanaondoka. Hii ni madhabahu ya moto. Hii ni madhabahu ya moto. Kitu kinaungua. Yani mimi niko tu mahali gani naona kama vile watu wamenizunguka.
kitu gani? Wako na roho unazo kuzunguka. Eh, wanaimba. Wanaimba. Wimbo gani? Tukua tuko kiroho kumbe asante Yesu. Kwa kule wewe kwa mahali pazuri. Pako pazuri ya. Yaani mahali pa amani, paka na usingizi ushaanza kuja. Tungekuacha kumbe. Kwa kwa watu wakiimba nini kinatokea kwako? Wakati wanaimba kiaje ndani yako? Yaani nimesikia kama tu usingizi sipo tena huko. Huko tena huko. Amen. Unasikia kimoyo wako sasa. Kabisa mwana. Na yale maumivu yalikuwa hapo sasa. Kabisa. Okay, ukiambiwa nani nikuponya utasemaje? Bwana Yesu. Sasa wewe ni mgeni hapa. Ndio. Umepajiwa hapa. Kuna mama mmoja tu nimeelekeza hapa. Ni mama mmoja. Eh. Akasema naenda kwa mchunga jibisi. Mchunga jibisi? Huyo mama yeye ulikutana naye wapi? Na yeye alikuja huko kwenye maombi. Naye alikuja. Ni nini kimetokea tofauti? Maana umetembea sehemu nyingi za maombi. Tofauti ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Lakini yote hayo umpe Bwana utukufu. Amina. Na naamini tatizo litaenda kuisha tena kwa ushindi kabisa. Glory to God. Na hiyo hivyo tangu sasa. Na imani yako inaongezeka. Amina. Karibu sana tena. Amina. Karibu sio mwisho sasa. Amina. Iwe ndio mwanzo wako. Amina. Yote hayo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amina. Jehova asante. Maana wewe ndio uponyaye. Ndio utakayesafisha mwili huu. Na vitu vyote vilivyotupiwa. Vya kuruka, vya unga, vya maji, uchafu wote uliotoka kutoka Tanga, falme kutoka Tanga, falme gongana, falme gongana, kaja ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Ufalme wa Mungu utashinda. Ndio sasa ninaamuru kile kimvuli, kile kimvuli kiondoke. Kile kizunguzungu kwa nakisikia, kizunguzungu kile sio kizunguzungu cha kawaida, ni kizunguzungu cha shetani. Kile kizunguzungu nacho kinakamatwa. Kizunguzungu kamatwa, kamatwa. Mara akisema gafara za kizunguzungu kinakamatwa, kamatwa, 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 kamatwa na Yesu, kamatwa na Yesu. Yesu anakia kizunguzungu, kinakufa kama vitu vingine kwa jina la Yesu. Kizunguzungu nacho pyao. Kuishiwa ovyo, kuishiwa nguvu ghafla, ile roho yote imechomoka. Tunamwomba uwe mzima wa afya, na afya yako ikave haraka katika jina la Yesu Kristo. Ule chochote Mungu atakubariki, itakuwa afya, itaongeza mwili, na yote utakapoamka kesho utaona potea, unapotea, mwisho linakwisha kabisa katika jina la Yesu. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi.